Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja. Afisi ya huduma kwa watoto kaunti ya Marsabit hapo jana aliweza kufanikiwa kumwokoa mtoto msichana aliyeweza kuozwa kwa lazima na wazazi wake lokesheni ya Kor, kaunti ndogo ya Laisamis. Mratibu wa masuala ya watoto kaunti ya Marsabit, Simon Nyabuto Ogao, kwa ushirikiano na maafisa kutoka World Vision na polisi, walifanya uvamizi wa ghafla kijiji cha Galdelian na kumkomboa mtoto huyo akiwa anauguza majeraha baada ya kupashwa tohara tayari kuozwa. Siku ya leo ni kwamba tulipata ripoti kwamba kuna msichana tayari amepangiwa ndoa na hata ametayarishwa, na ni mtoto mdogo ambaye wakati tumeenda hapo tumepata kwamba ni mtoto wa miaka kati ya 7 na miaka 8. Na kweli vile tulipofika huko kupitia kwa usaidizi wa Hospital Marsabit South, Laisamis na shirika la World Vision, tulienda mpaka huko, hatukuchukua muda, tukapata kwa bahati mtoto akiwa nje na tukamfanya nini, tukamchukua. Ingawa wale ambao ni majirani wa hiyo boma mahali mtoto alikuwa amefichwa walianza kuonyesha dalili ya kuwa na ukali kwetu, lakini sababu hatukutaka tukaa hapo kwa muda, tukatoka na tumefanikiwa kumtoa huko. Tumempeleka mahali anakaa kwa usalama wake, na baadaye tutapanga vile tutaweza kumsaidia aweze kuwa mtoto kamili, kwa sababu tayari alikuwa ameharakishwa kuwa mwanamke, lakini kupitia kwa intervention ambayo tumeingilia nafikiria atarudi kuwa mtoto na aweze kusaidiwa kama mtoto na aweze kukua kama mtoto. Mtoto huyo awali alikuwa mwanafunzi wa chekechea chini ya mpango wa elimu unaoendeshwa na shirika la World Vision kabla ya masomo yake kukatizwa ghafla na kuozwa. Kulingana na OCPD wa Marsabit Kusini Mwenda Meme, visa vya unajisaji wa wasichana na ndoa za watoto vimeweza kuongezeka katika kaunti ndogo ya Laisamis, hususan eneo la Kor. Na hii tukio imetokea, imekuwa na kila mtu hapa anachukua wanaoa watoto wadogo, watoto wa zenenia young as 7 years, na kama huyu mtoto wa leo amechukuliwa na akawa ni kama ile kuambiwa ni kuolewa, na hata akavalishwa ile mashanga ya kuolewa, na baba yake na chief ya hiyo area wote wanajua hii kitu imefanyika na watu hawaelewi ya kwamba ni makosa. Aidha alilaumu wakazi kwa kuficha visa hivyo na kulemaza hatua ya kuwanusuru waadhiriwa zaidi. Alitoa wito kwa ushirikiano zaidi kukomesha uovu huo. Wale watu wako huko waelewe mtoto kama ni kuolewa awe over 18 years na asiwe kwa shule. Sasa hii tuko na kama cases karibu 3 sile kwa nini kwa in 1 week ile tumeweza kurescue na kukamata hao, lakini wanatoroka, na tungeomba machifu ya hiyo area waweze kuwaleta hapa na hiyo watu wapelekwe kotini, kwa sababu wanashindwa kuelewa maana ya mtoto na maana ya children rights. Wakati askari wanaenda kwa ground kwenda kukamata wao, wanaongea na wanawacha mtoto pale. Sisi sasa tunalikava ile mtoto na tunamleta tena hapa, ndio sasa aweze kuwekwa kwa shule zile, anaweza kuhudumiwa na kutolewa area hiyo, ndio aweze kuendelea na masomo na aweze hata kukua kimwili, kwa sababu sasa akianzia maisha ya kuwa mama akiwa mdogo namna hii, hata mwili yake inaenda ikidhoofika na afya yake inaharibika. Bwana Ogao alitoa wito kwa wazazi kutonyima watoto wao elimu ambayo itawafaidi maishani. Alisema mikakati kabambe imewekwa kukabili visa vya ndoa ya mapema na dhuluma nyinginezo dhidi ya watoto. Mikakati ambazo ziko kote nchini, kwamba kuna sheria ambayo inalinda watoto, na jukumu la mzazi ni kuhakikisha kwamba mtoto ambaye amemzaa anakamilisha maisha yake kama mtoto na awe mtu mzima akiwa amefanikiwa kwa njia zote. Kwa hivyo ile mikakati iliyoko ni kwamba kitu cha kwanza, kuna sheria ambayo inastahili kuheshimiwa. Kitu cha pili ni kwamba kama idara ya watoto tuna mikakati tukishirikiana na mashirika mbalimbali kuhamasisha wananchi waweze kujua haki za watoto ni zipi na ni vipi ambao wanastahili kusitunza na kusilinda, ili watoto waweze kufanikiwa katika maisha yao. Ikiwa itagundulika kwamba mzazi ndiye alipeana mtoto wake afanyiwe harusi na hata kumtoa akafanyiwa tohara, sheria
ya watoto inasema mzazi kama huyu atapelekwa kotini, na akipatikana na hatia anaweza kufungwa hadi miaka 5 na faini ya 500,000. Hiyo ni sheria ambayo iko. Mimi ningeomba wazazi wajione katika macho ya watoto, wajiweke katika ile hali ya watoto. Kama mtoto ni mtoto, aachwe awe mtoto, acheze kama mtoto, asaidiwe kama mtoto, ili ache kujiamulia. Sheria inasema mtu ambaye anastahili kuamua ni yule ambaye tayari amefika miaka ngapi? 18. Maombi yangu ni kwamba wazazi wajaribu juu chini kuhakikisha kwamba huyu mtoto anafurahia maisha yake kama mtoto kuliko kuyadhulumu kwa kuwapeana nje kwa ndoa za mapema. Radio Jangwani 106.3 FM, Baragumu ya Faraja.